mia tafadhali, no mia, no mia, no mia. Nimekuja leo game FC tafadhali. FC. Napenda FC. Hata wazazi wangu wenyewe walikuwa FC Leopards tafadhali, no mia. Wazazi wangu baba kuku yangu mwenyewe kasi sana kwa FC Leopards. Paka sasa hiyo watu wangu wenyewe paka kwa FC Leopards. Paka bibi kwa FC Leopards. Hii basi tumechanga lakini shikanda na wabia. Sai FIFA imetoa pani yetu. Ingia mkani sana vijana. Watano wazae. Weka hivi na hivi. Ingia central kuna vijana. Ingia mpaka kule kwa waria. Kuna bali kwa mbali kuna vijana. Ingia mbali kwa wakali kuna vijana. Usiana pia. Opio wa wafula hapana. Chukua tamwangi. Chukua joroge. Chukua mosioka. Tuweke mbori wa player bado. Tafadhali. FC Leopards. Chikanda tunaomba tafadhali. Tembea kila county. Tembea kila county. FC timu kubwa sana hapa Kenya. Timu ambayo inatambulika. Naumia kwa roho yangu. Mimi shabiki, play me, mimi naumia. Kama leo tumempea ni opio. Sijua nilipo nao ingia majui nini. Naumia. Asanteni. Shukrani, shukrani. Pole kwa kuumia. Sawa. Pole sana. So